Mtazamaji wa Chemba Talk Show, leo hii tunayo furaha tena kukupatia drama, tamthilia hii nzuri kabisa. Tamthilia inaitwa Mwisho wa Starehe. Mwisho wa Starehe, utapata kujua mambo mengi, lakini hii ni elimu kwa jamii pamoja na maisha. Wahusika wapo 10 katika hii tamthilia hii ama drama. Wa kwanza ni Juma ambaye ndio mhusika mkuu, kijana ambaye yeye anapenda sana ngono, anapenda wanawake wengi. Yani kila mwanamke anayepita haijalishi wa aina gani, yani hachagui, imo. Lakini Musa, rafiki mwema anayemshauri Juma. Pili ni rafiki anayemshauri Juma aendelee na tabia zake za hovyo hovyo. Lakini yupo Neema, msichana ambaye anampenda Juma kwa dhati, lakini Juma haeleweki. Rozi, mwanamke anayekuja kuwa mmoja wa waathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Mama Juma, mama mwenye maadili. Lakini mzee Kweka, mzee anayekemea tabia mbaya. Lakini pia yupo Daktari Asha, yeye ni daktari wa hospitali. Amina, msichana ambaye anayekataa kutembea na Juma. Katika wote hao, Amina ni mmoja ambao wamekataa. Lakini pia yupo mchungaji Po, ni mshauri wa kiroho. Sasa mtazamaji wa Chemba Talk Show, tutaenda kidrama. Unajua tunapohadithia mtu huoni, lazima tuweke vile vinjonjo kweli kweli. Sehemu ya kwanza ya hii sini inaonekana yupo kijiweni. Wapo kijiweni wanapiga story. Yuko Pili, yuko Juma, lakini pia Musa baadaye atakuja kuungana nao. Sasa hapa mwanzo wako Pili pamoja na Juma. Pili anamwambia Juma, "Juma, leo naona unaonekana mwenye furaha sana. Kwani kuna nini Juma?" Juma anamjibu, "Rafiki yangu Pili." Huko anacheka. "Maisha ni kula raha wewe. Mwanamke mzuri yoyote akitokea hapa simuachi, yani nahakikisha hadi napata namba yake." Pili anamjibu, "Hiyo sasa ndio akili. Ujana ni kula maisha, endelea kuponda maisha. Mimi ningekuwa mwanaume, wangenikoma." Juma anacheka. Sasa Musa anaonekana kuwasili. Juma anamkaribisha. "Musa, karibu. Karibu sana bwana." "Karibu sana." Musa, asante. Musa anasema, "Juma, kila siku nasikia habari zako. Hii njia unaipita sio nzuri Juma." Juma, "Wewe Musa wewe, umezeeka kabla hata hujafika wakati wako. Maisha ni mafupi. Dunia ni fupi wewe. Kula ujana. Haya tunayaambiwa huku, kama hatujakuta kule inakuwaje?" Musa anamwambia, "Wewe Juma, bora hata tunawaambia hapa ya dhambi tusiyakute huko. Lakini kama kweli tunayakuta na adhabu zipo, Juma, utapata tabu sana. Lakini sio kupata tabu, hata hapa duniani utapata tabu." Juma, "Wewe achana na mimi wewe, acha kuniogopesha mambo yako." Musa anamwambia, "Lakini kuna magonjwa mengi. Yapo mengi kweli kweli ya sasa hivi magonjwa. Unahitaji kuwa makini bwana Juma." Basi mwafaka pale haujapatikana, wote wanaonekana wanacheka. Musa na Juma wanagonga cheers. Basi wanaondoka. Mwafaka haujapatikana. Sasa sehemu ya pili, nyumbani kwa Juma. Sasa mama Juma anamuita Juma, anamwambia, "Mwanangu, majirani wanalalamika kuhusiana na wewe. Kila siku unaonekana na wanawake tofauti tofauti. Juma, tabia gani hii anayokufunza mwanangu?" Juma anasema, "Mama, haya ni maisha yangu. Hao waache waongee, kwani ni wao." Mama Juma, "Kuna siku utakuja kujuta mwanangu. Mimi nakwambia ukweli." Sasa Juma anamwambia, "Hakuna kitu kama hicho mama. Hakuna kitu kitakachonitokea." Mama Juma anasikitika, huku akitikisa kichwa kwa huzuni kabisa. "Wewe mwanangu." "Haya," anaongea kimoyomoyo, "ndio mwanangu, tena nitafanyaje?" Sawa, sehemu hiyo inaisha. Sehemu ya 3 inaonekana mtaani. Mzee Kweka anasema, "Vijana siku hizi hamtaki hata kusikia ushauri wa ndugu zenu, hataki kusikia hata ushauri wa kaka zenu, baba zenu. Siji mkoje. Wewe Juma wewe. Juma kila sehemu. Juma sasa anapokea, "Wewe mzee, nyakati zimebadilika wewe, sio kama nyakati zenu. Tembeza mbalika huko, tembeza buti." Mzee Kweka, "Ukweli haubadiliki. Tabia mbaya huleta maumivu. Tusikilize hata angalau mara moja." Juma anacheka kwa dharau. Sawa mzee. Huku anasepa zake akicheka, akiendelea kucheka. Sehemu ya 4, nyumbani kwa Neema, ambapo Neema anaambia Juma, "Kwa nini hutulii na mtu mmoja? Kwa nini lakini? Mbona unakuwa hivyo?" Juma anamwambia, "Huo sio mtindo wangu. Mtindo wangu mimi
tembezesha tu. Neema, siku moja utakujikuta huko matatani, maana we haipiti, hata mke wa mtu uko naye. Juma usijali, huko anaendelea na wanaonekana kuondoka wakiwa wako obvious, huku Neema akionekana akiondoka akiwa amekata tamaa. Unajua Neema anamtaka kweli Juma, lakini ndio hivyo. Sasa sehemu ya 5, miezi kadhaa baadaye, Juma anaanza kuugua mara kwa mara. Sasa Juma anaonekana mwili wake unadhoofika, anajitathmini mwenyewe. Anasema, mbona kama mwili wangu unadhoofika hivi jamani? Ni shida nini? Musa anamwambia, nilikwambia ndugu yangu, basi twende hospitali. Juma, labda ni uchovu tu. Musa, hapana, twende hospitali ukapime, labda una maradhi wewe. Sehemu ya 6, anafika hospitalini. Juma akakubali ushauri wa Musa. Anafika hospitalini, anakutana na Dr. Asha. Dr. Asha anachukua vipimo, na kuchukua vipimo anapata majibu. Juma anaonekana na hofu kubwa sana. Unajua ile kufika hospitali. Sasa Dr. Asha anamwambia Juma pamoja na Musa ambao walikuwepo pale. Anamwambia Juma, naomba uyapokee majibu yangu. Najua haya yatakuwa majibu magumu sana kwako, lakini sio magumu. Usikate tamaa, kila kitu kiko sawa sawa. Juma, umegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Juma anashangaa, haiwezekani, anasema kwa herufi kubwa, huku anagonga ile meza. Haiwezekani kabisa, yani haiwezekani. Sasa Dr. Asha anamwambia inawezekana, lakini maisha haishi hapa. Ukiwahi matibabu unaweza kuishi kwa afya njema tu, na usiwasambazie wengine, maana unayo maambukizi tayari ya virusi vya ukimwi. Musa anampoza Juma, ndugu yangu, tulia, tutakusaidia. Juma anaonekana kulia. Jamani, ndafanyaje mimi na ukimwi? Sasa sehemu inayofuata nyumbani. Mama Juma, mwanangu, nimekusamehe. Tafuta ushauri wa madaktari. Pole sana kwa hicho kilichokupata. Tulikwambia, lakini ndio hivyo tena mwanangu. Juma anasema, mama, nimewaangusha wote. Mama Juma, bado unaweza kubadilika. Hata hapo unaweza kubadilika. Sasa sehemu ya 8, wakiwa kanisani, mchungaji Paul anasema miongoni mwa mazungumzo yake, anasema, makosa ya jana yasiharibu kesho yako. Juma, wewe ni bado jasiri. Juma anasema, naogopa sana, watu watanicheka. Mchungaji Paul, kubali hayo, pata matibabu na ulinde wengine. Sasa sehemu ya 9, wakiwa kijiweni, Pili anauliza, mbona Juma umepotea? Juma, nimegundulika nina VVU. Pili, nini? Juma, ndio, maana nilikuwa nikionywa, mimi sisikii. Maisha sio mchezo. Pili, sikuwahi kufikiria kitu kama hichi kinaweza kutokea. Juma anamtania, na wewe si nimepita na wewe? Pili, hapana, umesahau wewe, hujapita na mimi. Sehemu ya 10, unaonekana mkutano wa vijana, Juma akiwaasa ndugu na jamaa na marafiki. Anawaambia, ndugu zangu, nilidhani starehe ndio maisha. Nilipuuzia ushauri wa wazazi wangu, ndugu, jamaa na marafiki na wazee. Lakini sasa nimefika sehemu ambayo sio nzuri kwa kweli. Musa anamwambia, elimu ndio kinga, mzee Kweka, vijana wasikubali kushawishiwa na marafiki wabaya. Juma anasema, nimejifunza kwa tabia zetu zina matokeo. Chukueni tahadhari na fuateni ushauri wa wataalamu wa afya. Kwa kweli sasa hivi nina virusi vya ukimwi, na niweke wazi tu kwamba kwa kweli nitembea na kila mtu, lakini sasa najuta, ila ninayo nafasi. Juma anafahamu kwamba anayo nafasi. Nafasi ipi nilokuwa nayo? Ni kuweza kuwalinda wengine ili wasiweze kuingia katika janga hili na wasiweze kusambaza. Hakuna mwanamke ambaye sijampitia hapa kijiweni. Sasa hivi mimi najuta, lakini najua kosa ni langu. Sasa miezi kadhaa baadaye, Juma anaendelea kutumia dawa na kuhudhuria kliniki. Anakuwa balozi wa kutoa elimu kwa vijana kuhusiana na kujikinga na VVU na kufanya maamuzi sahihi na salama. Sasa taasisi mbalimbali wanajitokeza kuweza kumsaidia Juma baada ya kujiweka wazi kwamba ana virusi vya ukimwi. Taasisi zinakuja na zinakuwa balozi wao wa kuweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba anaishi na virusi vya ukimwi. Sasa nikwambie tu kwamba mtazamaji, funzo na ushauri usipuuzwe. Afya ni mali,
maamuzi ya leo yanaweza kuathiri maisha yako ya kesho. Pambana, achana na virusi, achana na ngono uzembe, weka mwili wako safi. Naitwa Amini Nyaungo, kiraka chenu. Asanteni.